Yes, Christian. Yes, habari yako? Kwa salama. Kwa salama? Yeah. Uko na nani? Hakuna mtu. Yes, habari msichana? Nzuri. Kwa majina naitwa Motiso kutoka CBK. Yaani Census Body of Kenya. Na leo nimekuja kuhesabu watu. Nahesabu watu. Uko na nani leo? Kwa peke yangu. Tuko peke yako? Eh. Mimi nalienda watu. Unajua leo ilikuwa ni siku ya kuhesabu watu. Kila mtu anapaswa kujua hapo. Alienda wapi? Hatujui. Hujui? Sasa wewe ulizaliwa lini? 2010. 2010 minus 2019 minus 2010 ni? Hujui mathematics? 2019 minus 2010. Hakuna mtu anajua mathematics? Hujui? 2019 minus 2010 ni 2018. Ama? Eh. 2018. Hakuna mtu mwingine yenye si mwanamke ama mwanaume? Yeah. Hakuna? Yeah. Good. Kwa hii nyumba? Yeah. Ni wangapi wanasoma? Wawili. Wawili? Yeah. Mvulana ni mgapi? Mvulana? Yeah. Si mvulana anasoma mmoja. Mvulana ni mmoja anasoma? Yeah. Na msichana ni mgapi? Mmoja. Na wewe? Mimi? Yeah. Nasoma. Na sasa kuna msichana mmoja, mvulana mmoja na wewe. Hapana. Wewe ndio msichana. Oh, unasomea wapi? Bidii. Bidii? Eh. Ndio maana unatia bidii. Kuna mwendo wazimu hapa? Hapana. Kuna mwendo wazimu? Eh. Uko shule hakuna? Eh. Hakuna mtu kichwa yake iko na kasoro? Eh. Hakuna? Eh. Sasa nikuulize. Eh. Kwa siku mnakulanga milisi ngapi? Moja. Milisi moja? Yeah. Kwa nini ni mbwa? Mwajua mbwa ndo nakulanga milisi moja tu. Kwa shua? Yeah. Lazima mkule balance diet. Hiyo hapana inakika. Ni mili gani mnakulanga sana kwa wiki? Githeri. Githeri? Yeah. Githeri kwa nini ni kuku? Kwa nini nyumba ni potu inafanyo hapa? Hai. Kuku. Milisi moja. Githeri. Dere ndo mnakulanga sana? Eh. Ndo maana unagrow kwa chick. Sasa nikuulize. Eh. Na mifugo? Moja. Mnafuga mifugo? Yaani nini wanyama wa nyumbani? Eh. Nini unaangusha? Ni battle. Unaangusha battle? Eh. Ulisema kuna mwendo wazimu hapa? Ana wewe ni kama mandazimu, wewe utakwenda kwa kitanda mandazimu. Hebu ende kwa. Mzazi wako yakuja mwambie ndio ufanyie check up na unaendelea kuwa mandazimu na usije baada. Sasa mifugo gani mnafuga? Mbuzi. Mbuzi? Eh. Mbuzi hapa mnafunga wapi sasa? Mbuzi ya kukania nazi. Hii sema wewe unaendelea kwa mbuzi. Nimesema mbuzi hiyo unaweza lisha. Unaweza ifunga. Sasa wewe naona unaendelea kwa nini? Na kuna mende, komba mwiko? Hapana. Ama panya? Hapana. Uko shua hakuna? Mko na mwiko? Miko ziko? Kama mko na mwiko, hamwezi kosa komba mwiko. Komba mwiko ina komba mwiko. So komba mwiko ina komba mwiko. Na nyumbani uko na rumsi ngapi? Tano. Tano? Eh. Na dirisha ngapi? Tano. Tano? Eh. Na milango ngapi? Tano. Milango tano, kila kitu ni tano. Eh. Nyumba yenu iko na mabati ama iko na tiles ama iko na nyanyazi? Ya mabati. Ya mabati. Mm. Mabati ya chuma ama mabati ya plastic? Chuma. Chuma. Mm. Chuma original ama chuma fake? Original. Original. Mm. Original ya China ama ya Japan? Japan. Japan. Eh. Japan ile moja ama Japan mwitu? Japan ile moja. Oh. Sasa nikuulize. Nyumba yenu iko na floor ama aina? Iko nayo. Iko nayo? Eh. Na nikuulize? Eh.
Umesema mnatumia stima ama mnatumia mafuta taa? Stima. Stima. Mm. Yatoke nyama ya mita. Yatoke. Okay. Uko na nguo ngapi? Nguo? Eh. Tano. Tano. Eh. Trouser ngapi? Tatu. Tatu. Eh. Na shati ngapi? Mbili. Na viatu ni ngapi? Viatu ni mbili. Viatu ni mbili? Eh. Aya. Uko na meno ngapi? 18. Meno 18? Mm. Ona ni sungura? Mm. Are you normal? Yes. I told you you are not normal. Kwa mnomo wewe. Unapaswa kuwa na meno 32. Eh. Ehe. Nini ingine? Nikuulize. Mm. Ushikwa mgonjwa? Eh. Nini? Homa. Kuna kitu kingine za kwa nimeacha? Hapana. Akosho hakuna kitu kingine. Okay. Sawa, asante for the information. Eh. Nashukuru sana. Mm. Niko kwambia naitwa? Mutiso. From? CBK. CBK meaning? Census Body of Kenya. No, Census Body of Kenya.